Ngoje bro, kuna kupeleka aje huko. Eh manze. Wewe manze kuja. Afadhali pale kwetu. Lakini acha unarudi third wewe kulienda aje ukakambivi. Acha nikwambie shehu amesema kama tumekuja kwake. Hiyo majani koko nyuma. Lazima tuache kama tumechana. Unasema nini? Mimi ndo napika kila siku bali. Alafu moto wako unapuliza moshi unatoa machozi. Kuni ni mbichi. Ape? Kuni hizo kuni ni mbichi. Kuni kauka. Kuni kwani ni mbichi? Unasema nini? Madama kula tu mnaongea chakula bila mimi naandika majikoni. Asikiza kulima. Kulima na kisha tunaongea majani. Ngoja kwanza manze. Nimezoea tubonge. Huko hakuna netu wapi? Hakuna netu. Unasema nini kwa jali kwa mia manzi? Aya. Unasema nini? Alafu tunaisha wiki na wiki uko huko. Na wiki naisha. Mimi naisha next week. Ulijichocha. Ulikathika ukaini. Ukaipata. Shabu manini. Lavani kuja nipige picha kumbe naingia kwa matope. Sasa wewe ndio ng'ombe na ng'ombe hata tunii kama tuta. Mimi ng'ombe sasa ora. Wele hata haijalala. Cheki barota zishaisha bado. Ni spend zao kutengenezwa hiyo nywele. Sasa kuenda KFC tukule bado. Ushago. Mimi sasa kesho. Na uto hiyo mafiaji nimesikia. Ndongo aje hiyo motoro. Nimesema. Kauda. Kauda nasikia jivicha. Mimi tuna kauda. Sasa nimesema. Na hizi nitangu aje za ng'ombe. Zara. My friend. Mikono huko. Sasa. Amesema hiyo juu ya kondera ng'ombe na lala si lazima. I don't break. Unaambia mimi ni wasi. Unaomba bangwa nini kesho? Mimi. Osiki kwanza nimekuja. Sasa yameona nywele yangu. Manze naulizwa ati unaka mkuruki au mako I'm like. Ya mongege. Nimeingia mongege. Kesho natolewa hivi uende kanyolewe. Mimi sasa nashangaa. Sasa hiyo wiki mzima nitakaa aje? Osiki ni ameanza kuita nyumba 10. Sijui ati nikuja huku wanipeleke nikanyolewe. Zile duka zenye ziko Meru. Duka nazo bro. Manze ziko mbali. Mnasema duka matope. Msiongeze. Hata hakuna saiki ya kwenda tao. Ati saiki ya kwangu? Ango? Tao ango? Niko katikati ya bush. Kwa majani, kwa majani. Tao tayona. Kwa dunia estate bana. Kwa estate. Oh, okay. Huko ndani kuna makablos. Kitu mkablo hizo. Kabla. Alafu lami ndo hiyo. Sasa ona. Ndo hiyo naichanga tu baina nikujia hapo. Samina red. Mimi naona tu green na red. Wewe lakini ngojeni tulieni by the way tukikuja kuna andiko nimefika inaitwa kambe pale kambe wakaanza kusema sijui wao wameona mkipita ehe wale masuri wamefika huko leo tunawauza azin mimi nipeleka kwa majani sasa hata nilikuwa na taarifa ng'ombe hapo nikauliza yani tutabadilisha ng'ombe kama hizo nyinyi muende kwa kina ng'ombe nataka kusema Ama sisi na mama next day. Unadai. Sema tu. Hebu sema tu. By the way, wamesema hawapagwigwi. Bwana mnatupangia maisha. Mbona? Wamesema hawapagwigwi. Maisha ni yetu. Maisha ni yetu. Tushukurike na yetu. Haya. Miss Pangwingwi. Pangwingwi. Kesho tunalala hadi saa 3. Asubuhi. Guys. Asubuhi. Wetu. Huku. 5. Lazima uamke. Mimi na ng'ombe. Ng'ombe. Unajua una waka 4:30. Na upeleke inaitwa Berry. Lazima maziwa upeleke huko. Yeye duka zikomeru ndo unapeleka maziwa. Mimi naomba kuambia jai. Hata na uliko rekereka. Na leo uliko magai. Na mimi naomba kuapikia chai. 4:30. Jai mwanae.
Yauli amkasangapi. Naona sikia mkora lituamsha 6. Ukavuta blanket. Mama ndio changamuno anaosha vyombo. Mimi niko kwa blanket. Kesho na wewe na vyombo na hiyo chai. Danko manze ndio majani tu. Manze sijini sema mfupa inauma. Mara mimi. Manze yangu yangu na usiongee. Yangu na usiongee. Una ile mlima. Hebu muinulie aone ile mlima. Kwanza kwanza unajua sasa ujumbe unasema hivyo. Mmesahau hakuna maji. Maji umetumia yote. Sijui ni sikuku. So nyinyi kesho asubuhi maji. Na maji kwa tapu. Ama aina huyu inafungulwa tu on Saturday night. Sasa ilikuwa leo ilikuwa ni sikuku mmekula mmechafua yote. Ama dama kosha vyombo. Sisi tuko kwa majani madam ng'ombe atoke aende deri yeye na kuletea sapa yake. Akitoka kutoka deri anafanya nini? Sina kama nani. Fanya nana deri matangapi? Nimesikia shosho kimombe. Manze kwanza breakfast kesho. Support studio ati chapo. Ngano, acha niambie. Itabidi kule. Hapa si kama sio hivyo. Wewe na ugali? Uko hapa. Mimi kuna dini ya ugali. Si home na jida ingi. Oh, si. Kwanza saa hizi unajua mahindi bado haijakuwa tayari. So mahindi ni ile ngumu. Na kesho sasa amesema ni nduma na ngwashe huku. Nduma na ngwashe huku. Giveri jikoni. My friend pamane na hali. Amesema mwezi leta, amwezi leta unga. And then mwacheka mbekuda zote. Hauna. Can't make it. Mune, so, by the way, by the way, unajua kuleta wageni ni, kuleta wageni ni hasara. Walete mkate, afu, iyo mkate wakule asubuhi. Iyo ni nini, by the way, inakuwa hasara kuleta wageni ati iyo mkate. Sasa wewe na giveri, nata ukulangi mwenye. Goja. Nabunu mejam? Unajua kwa nikona meona nini? Itakona. Tutakuba bonda bonda. Goja, goja. Mesikumu mucha bro. Ube ni brother. Itapija kwa brother. Itapija mekwa brother. Anza kwa Rudy. Ana Rudy wapi na mzee medaya naenda peke yake. Ana beba manko. Kulewa, kulewa, 1, 2, 3. Mzee ajitoe manko za Rudy. My friend, ni saa hii tu tunanguo. So wakana otherwise. Tuzionea badai. Nguo tutavaa tukirudi home. Easy. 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 Ai. Mafiki. Easy. Eh, mazema kani kona nini ya ya corona tu. Present bana. Na sasa na hii magera itabidi tuanze kuzitoa mapema. Medisha toa zangu. Kitamba umebeba. Lakini msitoe. Unaona hapo? Hapo ndo mtakuwa mna hang. Ndeko. Ya na kupatia stoki na mwa ulisha jibibea stoki na mwa kina tabaki ya kiki kama nuskava ni kama sinangwa ni batia zedres kati zake tunipika huku na isi tuleta tu kwa mwendo ati last year siya online siya online kujichosha na kujichosha tu hivyo kwa hivyo najua ni foma mkua nayo so nawe acha hizo kometu choma eh najua ni foma mpua nayo kwa mtu kwa nazo mnafanya nini shagi saa hii hebu mzaya aseme anadai kurudi na sisi wapi na mchocha kwa hiyo nyumba tunarudi lini mimi na kina man cause kwanza tunatokelezea kwanza tunawaacha kwenda wapi si kwa heri ukanyolewa nenda kunyolewa pole kuni zimekugozea jioni pole sikia hapo zimekauka hapa unaikata kata unaikata alafu ikate kata into pieces alafu unatumia sabuni kesho sio unatumia kupika chai alafu usiweke kwa tara ate itara tara unajua itara Sasa huku ni Ushago, tuko huku, tuko karibu na majani, kahawa. Menda kusireia kwa shamba. Ya, wa, menda kusireia kahawa, sumi nafai bebe peleke wa. Masa ya bishu na kaya tisa, tabari ya tisa. Hili ya kuchu. Unapandia kasanga. Wa? Hii mlima? Si hata. Hii mlima. Narudi ukitokeleze hivyo, awedi tu utupatiane hapo. Then it's strange. Adi huko kwa center. My guys. Sasa mimi leo narudi nikiwa kipara. Sijio. Hakuna tissue. Mama, unajua maiko ya? Goja. Hakuna tissue. Si. Hakuna tissue. So hii ndo natusaidia. Form ndio maiko ya bana. Sawa madam hata zaitumia maiko ya. Hii ndo tunatumia. Mama anamuuliza. Soft. Hakuna tissue. Exactly. Hata shajua. Wapi? Yote ni mingi. Acha niwaambie unaona kama hii? Hii unakuja.
Ndio waonyeshe vinyi natumikanga. Mimi nimekaangaa huko kwa. Fromm ni ria. Au chunge kuna dhafai, kuna nyingine dhafai. Dhafai. Bushika. By the way ni tamu kuliko fei. So kuna watu wenye sasa tuko hapa shags. Kuna watu wa campus unaweza rudi. Lazima kazi ya shosho tuache kama tumefanya. Anyway, cheers. Mtuombe. Tuombe. Hakuna kuombea. Manze ya watu endagi shags. Na sasa juu amepata nafasi ya kwenda shosho amesema anawatumia. Na kazi count wapi? Mwambia naji. Wenye apangwangwi hawapangwingwingwingwi wameenda. Mimi wenye napangwangwa shoshu amesema lazima no mhakaja tule miatoro eiga naona so mimi juu napangwangwa na kukamua majani hapo nyuma na mimi so guys cheers again. Hiyo ndo hari yetu tukiwa shags na kwa wale wengine all kwenye huwa na majani na all the other so guys Cheers. Keep it on hashtag Tarek Mwas hashtag. Tutembe Kenya. Love for the adventure. See you. Love Kenya. Okay, go for Gesagi. Mau garo siyo tuwe haha. Mwana masa animaya. Tuwe kira kese. Atero siyo tro kira tuwe haha. Tuwa biye koma tuwa. Maa ni hede towa kinye maa. Maa ni oya sipe maa. Atuwe matuwe te kwa viko si gana. Ay, wadwe da tuwa. Orang mwana ya kasire ya hau. Noya kaya koe de. Maya atuete. Utikona. Osio. Rosio. Nege futiko uko. Nona kachu yata uwa ikanete yoko atianga baby hair. Baby hair ke. Rosio. Rosio ina motoko. Hoi.
Ine. Nona miji hiyo. Rosio. Boga sinenya. Moko maleiro. Moko makamwa maleiro aya. Tokora ne haha, Rosio mwiroreri. Toke munya munya makere ya maya. Ah, Rosio tukauti athimu. Ah. Toko ne haha, Rosio. No, by the way, oko ne turachati umuthi. Tuchati. Tunoge umuthi. Tugari turamuiga. Tikwenda asa leki ade moire uri atukoko thuna cio guku maya maya ne to mo era na maya moro ku amonu na boboda wake amonu na hake wanyi tara ini ogu abate ku leki ade moire rosine tusha foto tu daigwa mukiuga ate ate mere ithia mahuna Rosi Rosi ni nekule ya? Magetha gima. Ginya thaa keda. Ushio kia kure. Wotire nekule kana goikare. Ginya gethe ine. Kutina sio. Enwe cheers chokora ne. Tuweke shaki idhue. Okori kwa ture tagu kana soso. Guys. Hi guys. Bye. Nasia nasia neighbor tura meta. Hey staff ni nini. Hey staff ni nini. Amante. Kujisho staff. Welcome to my YouTube channel. Keep it a hashtag Tarik Mwas hashtag Tembea Kenya hashtag Geshagi. Hey hashtag Geshagi. Tapande mlima yote